really wanna you. Yeah, yeah. Basi wake up, kuno you. You. Hey. Vile na bam bam, police wana ubaya. Demo wako vile mahanjam, na misi na ubaya. Koseo ni te handsome, uskizo ni hekaya. Felicia na Lisa, even though mini liwa acquire. Tulikuwa na Pamela, shule moja ndani ya kwaya. Squeezy vile na meza, mara moja utagwaya. Nana ringia sana flat, tummy hana taya. Hakuna kila kitu, kitu hana gani haya. Mtoto wangu akiitwa KU, mtakata. Hakunaga masomo KU, mekata. Unapeleka mtoi first year introduction. Baada ya wiki mbili ya shaju wa reproduction. Action. Dovu ni kuu, tabidi wani juu, basi weka mkono juu, yes you, you. Dovu ni kuu, tabidi wani juu, basi weka mkono juu, yes you. Yeah, na pull up nangali ya kalanguin kana fanyanga safcom. Liku kasuku lakini kombato ni custom. Benga nalia, mi upenda vile una love njoo. Baju sitaki kolona girl, please put your mask on. Nekwende tepa melo meza katembe. Anapenda lollipop, analamba kapele mende. Lazima kwe mukamba, jine apili ni mwende.